Shalom, nakusalimu kwa jina la Yesu. Mimi ni Abshalom. Hii ni wiki tunayoingia katika siku kuu kubwa sana ya kihistoria, ambayo ni siku kuu ya ine katika siku kuu ambazo Mungu ameziweka katika Biblia takatifu. Ikiwa siku kuu ya kwanza ni Pasaka, siku kuu ya pili ni mkate usio na chachu, siku kuu ya tatu mzaliwa wa kwanza, na siku kuu ya nne ni siku kuu ya majuma saba ambayo inaitwa Pentecoste, siku 50. Ndugu msikilizaji, ndugu unayemtazama, ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa kukumbushana tu, kwa kuwa wiki hii ni wiki ya siku kuu hii ambayo tunaenda kuingia tarehe 20 siku ya Jumapili, kukumbuka siku ambayo sheria ya Torati ilishuka, siku ambayo Mungu aliandika sheria katika mawe akampatia Musa, na ile sheria aliyompa Musa ndio iliyokwenda ikapelekwa kwa wana wa Israeli. Na siku ile Musa anachukua ile sheria anafika mbele za wana wa Israeli, wana wa Israeli walikuwa wameshatengeneza ndama, walikuwa naiabudu ndama, walikuwa tayari wanaabudu miungu. Mungu akampa Musa sheria, na ile sheria ilikuwa ya kwanza, inasema mimi ni Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine. Ndio ilipofika chini ikakuta Israeli wanaabudu miungu mingine, na hapo hapo ile sheria ikawahukumu watu 3,000 wakafa siku hiyo hiyo, katika hiyo tarehe, katika hiyo siku ya 50 baada ya kutoka katika nchi ya Misri. Na baada ya hapo sheria hiyo ilikuwa ni mfano wa yale atakayotokea siku za mwisho. Na Yesu alipofufuka siku ya 50 ilipotimia, siku ya Pentecoste, ambayo kabla Yesu hajapaa alisema, na Waisraeli walimuuliza na wanafunzi walimuuliza Yesu, mwalimu, hii itakuwa lini utakaporudishia Israeli ufalme? Yesu akaambia hayo yamewekwa katika wakati na kwa majira yake, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na ilipofika sura ya pili baada ya Yesu kupaa, ilikuwa ni siku ya 50 Pentecoste ikatimia. Na ile siku hiyo ilipofika, Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Roho aliposhuka juu yao, Mungu akaandika, si kwenye mawe tena, akaandika katika vibao vya mioyo yao. Mara ya kwanza aliandika kwenye mawe, na ile mawe Musa alipochukua akawapelekea wana Israeli, wakawakuta wanaabudu ndama. Mungu akahukumu kwa ile sheria dhambi iliyokuwa ya kuabudu, watu 3,000 wakafa, na yale mawe yakatupwa chini na Musa, naye akavunjika, na sheria ikaua. Lakini wakati Roho anashuka siku ile ya Pentecoste, ukumbusho wa Torati kushuka, Roho Mtakatifu aliposhuka, watu 3,000 baada ya Petro kuhubiri, watu 3,000 waliokoka, watu 3,000 waliponywa, watu 3,000 waligeuzwa maisha yao. Na siku hiyo hiyo ndio siku ya kukumbuka Torati ilishuka, watu 3,000 walikufa. Na nakwambia ndugu yangu unanitazama, inawezekana hujaijua Pentecoste. Pentecoste maana yake ukuuishwa. Pentecoste maana yake nguvu za Mungu. Pentecoste maana yake uamsho. Pentecoste maana yake uzima. Pentecoste maana yake uponyaji. Kama unanikubali, hebu tuje pamoja wiki hii. Mungu akubariki sana. Nitazungumza mengi katika wiki hii. God bless you. Shalom.